Karibu sana kwenye video namba 2 ya mafunzo yetu ya Adobe Illustrator full course, na tenda kuangalia jinsi ya kufanya customization ya workspace yetu au interface yetu. Workspace maana yake ni muonekano wa programu yako ya Adobe Illustrator au programu yoyote na maanisha tuseme hivyo. Kwa hiyo sisi tutaenda kuangalia namna tunavyoweza kuifanya customization au kuiweka the way tunavyohitaji sisi programu yetu. Kumbuka kwamba ukishaifungua programu yako itaonekana kama hivi, kama tulivyofundishana kwenye video iliyopita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, hatua ya kwanza ni kujua kitu gani unachokihitaji. Lakini kabla huko, twende tukaangalie kitu kimoja. Kumbuka kwamba huku hizi hapa zinaitwa toolbar. Hii hapa ni menu bar, lakini pia huku kuna property bar, layers, libraries au ni kuna vipariti vya aina mbalimbali hapa ambavyo vipo huku. Kwa hivyo tutaangalia namna vinavyofanya kazi. Tukianza na toolbar. Toolbar hapa ni tools mbalimbali ambazo zinafanya kazi. Ukiangalia kila tool ukiselect kama hivi, uwaga wanakuletea preview namna inavyofanya kazi pembeni yake kama hapa hivi inavyoonekana. Na hii mimi natumia Adobe Illustrator ya mwaka 2023. Kwa hiyo nadhani hata baadhi ya matoleo hapo nyuma pia option hii hapa ilikuwepo pia. Kwa hiyo mimi hapa zinaonekana tools zote ambazo zipo kwenye programu ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo wewe inawezekana usizione tools zote ambazo zinapatikana. Kwa hiyo ukitaka kuziona zote, kuna hili hapa kipop up kidogo huko chini, utaklik hivi vidoti na kisha utakuja hapa utaziona tools zote ambazo zinapatikana ambazo zipo hapa. Kwa hiyo unachotoka kufanya, nenda hapa, wewe utakutana imekaa kwenye basic. Basic ni tools zile ambazo za msingi ambazo zinatumika kwenye programu ya Adobe Illustrator mara kwa mara. Kwa hiyo hapa utakliki na kisha utaenda kwenye kipop up chako, kliki advanced kama hivi. Kwa utaziona hapa tools zote zimekaa kama hivi inavyoonekana. Na bahati mzuri kwenye kila tool hapa inayoonekana kuna kidoti hapa, kuna baadhi ya tool hapa kuna vidoti kama hivi vinavyoonekana. Yaani hapa na maanisha hiki hapa hivi kidoti kidogo kama hiki hapa kinachoonekana hiki. Hapa kuna hiki hapa kama kimshale hiki kidogo kinachoonekana huku. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa kwamba ujue tool hiyo ina tools zingine ndani yake. Kwa hiyo kwa mfano nikija hii hapa ni pen tool. Nikija hapa ni right click kama hivi, ni right click zitakuja tools zingine ambazo zinapatikana ndani ya hiyo tool. Kwa mfano hapa kama hii hapa ni rectangle tool, ni right click zitatokea tools zingine kama hivi hapa zinavyoonekana. Kwa inakuwa ukihitaji una select, kama unataka round hapo una select, right click tena zitakuja zingine, labda unataka duara utaklik kama hivyo. Kwa inakuwa kwenye muundo kama huu hapo. Lakini pia huku juu kuna menu bar. Kwenye upande wa menu bar hapa ukija kwenye window ukikliki, kuna baadhi ya features ambazo utazikuta hapo ambazo zinafanya kazi mbalimbali wakati unafanya designing zako. Kama hapa kuna toolbar, kuna 3D and materials, action, colors, brushes na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukija kwenye view pia utakutana na vitu kama hivyo, rotate, screen mode, proof setup, smart guide na vitu vingine. Lakini pia hapa kwenye effect utakutana na effect mbalimbali kama hivyo. Vyote hivyo tutaenda kuangalia huko mbele. Sehemu ya select utakutana na select, inverse, sehemu object na vitu vingine. Sehemu zote kila unapo click hapo utakutana na hizo feature ambazo utaenda kuzitumia baadaye kwenye designing. Lakini pia huku kwenye upande wa property ukija hapa utakutana na feature kama hizi. Chochote utachokiweka hapa kwenye canvas yako, kumbuka kwamba utakutana na feature zake hapa. Hii property inamaanisha kwamba chochote ambacho utakiweka kwenye canvas, kwenye artboard yako hii hapa, lazima feature zake utaziona hapa. Nichukulie mfano kama hapa hivi nitakuja kuchora shape kama hii hapa. Nikimaliza kuichora hii shape hapa zitajitokeza feature ambazo zinaweza kutumika ndani ya hii shape. Lakini lengo letu sasa hivi sio kuchora hiyo shape, nitaifuta kwanza. Nikitaka tu ujue kwamba property inafanya nini. Property maana yake kwamba ni feature ambazo zinapatikana kwenye kitu ambacho feature ambazo zinaweza kutumika kwenye kitu ambacho umekiweka kwenye artboard yako. Lakini pia kuna layer. Layer, kumbuka kwamba layer ni tunasema kwamba kama leo kwa Kiswahili tunaita kama ni tabaka, kitu kama hiko.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakiweka hapa kwenye artboard yako, basi utakutana na tabaka yake au layer yake itakaa hapa. Kwa mfano nikichora kama hivi, itajitengeneza layer ndani yake kama hii. Nikichora tena itajitengeneza layer nyingine, ukichora tena itajitengeneza layer nyingine kama hivyo inavyoonekana. Kwa hiyo hiyo ndio layer inafanya kazi. Huku library achana nayo, sisi tutadili na hizi tu kwanza. Baada ya hapo, hizi hapa tunaita kuna features ambazo zinapatikana. Feature hizi ambazo unaziona hapa, hizi ni feature ambazo zinapatikana kwenye hizi huku files kwenye hapa kwenye window. Kwa hiyo kwenye window hapa, kwa mfano hapo kuna hizo hapa appearance na vitu vingine. Hizi hapa zote unaweza kuziondoa. Unaweza kuklik kama hapa ukaja kuselect kama hivi na kisha ukaiondoa. Lakini pia ukaklik kama hii hapa ukaileta hapa na baada ya hapo ukaiondoa. Unaweza kuziondoa hizi zote hizi na kisha ukaanza tena upya kabisa kuzipangilia the way unavyotaka ziwe, kama hivi inavyoonekana namna hiyo. Kwa hiyo hii hapa ndivyo interface yetu tunavyoanza kufanya customization. Ukienda kwenye window, kisha hapa utakutana na neno Workspace. Kwenye Workspace utakutana hapa na by default kuna kuwaga na automation, essential classic, layout, paint, printing and proofing, tracing, typography, web, touch, new Workspace pamoja na reset kama hivi inavyoonekana. Hapo ukija kuklik labda nataka essential, ndio iwe wewe utaikuta essential hapo by default. Kwa hiyo utakutana kama hivi inavyoonekana essential, itakuwa inaonekana hivi. Lakini pia unaweza kwenda kuselect ukaweka nyingine. Kwa mfano hapa unaweza kuselect labda essential classic kama hivi na kisha utaona hapo Workspace yake inavyokuwa, itakuwa kama hivi inavyoonekana. Na hii essential classic ndio inayotumika zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo itakavyoonekana. Sasa hii hapa kwa mfano nataka nifanye designing zangu, lakini bahati mbaya kwa mfano tuchukulie hii hapa, unaweza kuselect ukaileta kama hapa na tena ukaikata kabisa kama hivi. Na hizi huku pia unaweza kuchukua moja baada ya nyingine ukaikata kama hivi, ukachukua kama hii hapa labda ukaikata kama hivi, ukachukua nyingine kama hivi pia unaweza kuikata, ukachukua hii hapa. Unaweza kuziondoa hizi zote hizi vyote hivi unaweza kuviondoa, au hata hii hapa unaweza kuichukua ukaileta huku na au ukaja kuikata kabisa kama hivi inavyoonekana hapo ikawa empty. Labda umekata kimakosa au labda umekata kwa kukusudia. Kwa hiyo ukiona umefanya hivyo, basi kliki kwenye window, nenda Workspace, kisha nenda reset essential classic au reset ile Workspace ambayo utakuwa umeisave hapo. Nikiklik reset, kila kitu kitarudi sehemu yake kama ilivyokuwa mwanzo. Kama ulikuwa na designing yako au whatever ambayo ipo hapo, itarudi kama mwanzo. Lakini pia unaweza kusave Workspace. Kwa mfano labda hapa tuje kama hivi inavyoonekana. Labda nitaenda hapa, nitakliki, nitakuja kwenye advanced, nitakliki basic kama hivi. Nataka feature zangu zionekane chache kama hivi zinavyoonekana. Ukitaka zijitanue kama hivi, kliki hiki hapa kidoti, utakliki na kisha zitakaa kwenye column 2 kama hivyo inavyoonekana. Lakini pia utakuja tena select labda hii hapa color hapa sitaki, pia hii hapa labda hii hapa swatch ni sitaki, hii hapa sitaki labda kama hivi. Hapa utakuja kuangalia kila kitu ambacho labda haukitaki, kwa sababu unataka labda interface yako au Workspace yako ionekane ikiwa safi, isiwe na vitu vingi, kuwe na vitu tu ambavyo unavitumia, isikuchanganye. Hii hapa nakupa just as ni somo tu, sio kusema kwamba direct kabisa. Hapa na kuelekeza tu ili mradi iwe rahisi kwa kuweza kuelewa. Kwa hiyo kwa mfano nahitaji interface yangu ionekane kama hivi inavyoonekana. Hapa nitachofanya, nitaenda labda hapa, unaona tuna library, ile layer haipo. Ukiona layer haipo hapa au kitu chochote hapa hakipo katika hapa au hapa, ujue kinapatikana kwenye window. Nenda kwenye window, kisha shuka chini hapo, utafuta L, utakuta layers kama hivi. Ukiklik layers itakuja kukaa kama hapa, ambapo unaweza kuichukua hii layers na kisha hii hapa, hii unaweza kuichukua na kisha ukaileta kama hapa. Ukidrag, ukija kuona rangi ya blue ukiachia, basi itakuwa inafanya kazi kama hivyo. Ukichukua tena ukaja kuileta labda kama hapa,
ukaiweka kama hapa namna hii, itakuja kukaa kama hivi, ambapo unaweza kuirudisha pia ukaiweka katikati kama hapa inavyoonekana. Na baada ya hapo unaweza kwenda kwenye window, kisha ukaenda workspace kama hapo, na ukaja ku save new workspace hapo, click new workspace, na kisha utaandika jina ambalo unahitaji wewe. Labda unaweza kuandika Mafunzo 01 kama hivi, na kisha ukaklik okay. Baada ya kuklik okay, itakuwa tayari umesha save workspace yako. Kwa hiyo hapa hata nikija kutoa kila kitu hapa, kwa mfano hii hapa niifute, labda hiyo kunichukue pia nije kuifuta kama hivi, labda nichukue hiyo hapa nije kuifuta pia kama hivi, labda nichukue property kama hivi nije kuiondoa. Kwa hiyo nikienda kwenye window, kisha nikaenda workspace, nikija kwa hapa ku reset Mafunzo 01, kitarudi kila kitu ambacho kilikuwa kwenye workspace yangu. Hii inakuwa inasaidia zaidi endapo labda umefanya kitu kwa makosa na kisha unataka ureset au whatever. Mara nyingi sana kuna baadhi ya makosa kibinadamu huaga yanafanyika wakati tunatumia hizi program, na hiyo hali inaweza kupelekea ikawa kama imekuchanganya hivyo whatever. Kwa hiyo feel free, inakuwa kama hivyo. Huku chini kuna sehemu ambapo utaenda kuangalia hapa kama kuna layer umeiweka au uhitaji, utaenda utadelete, itakaa hapa. Utaenda kuangalia kwenye kipengele cha kutumia hizi layers huko mbele. Lakini pia hapa tofauti na hiyo, kuna hapa sehemu hizi hapa asilimia. Kwa mfano unataka labda uzoom hii hapa artboard yako au document yako hiyo, kwa mfano hapa hadi 12 utakuta inakuwa ni kubwa kama hivyo. Hapa pia unaweza kuselect ukairudisha ukaifanya iwe ndogo kama hivi, whatever unavyohitaji wewe mwenyewe. Lakini pia unaweza kubonyeza control ukashikilia na alama ya kujumlisha kwa ajili ya kuweza kuzoom out kama hivi na kuzoom in kama hivi, au ukaklik control na alama ya kutoa kwa ajili ya kuzoom out. Control na alama ya kutoa select. Kuna nilibonyeza kitu kimakosa. Control alama ya kutoa kama hivi kwa ajili ya kuzoom out kama hivi inavyoonekana. Namna kwenda kuwa ni simple lakini ni attractive program by the way. Lakini pia hapa kuna rotation view ambayo inaonekana, nataka uoneshe hapo. Unaweza kuirotate ikakaa kama hivi au ukaifanya rotation ikakaa kama hivi, whatever unavyohitaji wewe mwenyewe document yako iweze kukaa kwa ajili ya kuweza kufanyia designing zako. Lakini pia hapa kuna artboard navigation, idadi ya artboard ambazo zipo hapa. Hapa artboard ipo moja kama hivi inavyoonekana. Unaweza ku click kama hivi kisha ukaweka artboard zako ziwe 2 au whatever. Hapa ukija hivi ukiklik kama hivi utaona artboard navigation ambayo inahusika ambayo ni moja. Lakini hapa kuna tool ambao umeselect ni rectangle. Kwa mfano tukiselect hapa labda pen tool, hapa utakuta hapa imeandika pen. Hapa ukiselect T kwa ajili ya type tool, hapa hii hapa iklik, hapa utakuta inajiandika type kama hivyo. Unaweza kusogeza kama hivi kwa ajili ya kwenda kwenye nani nyingine, kaenda show kama hapo ukachagua kwamba unataka paonyeshwe kitu gani. Unaweza kuonyesha date and the time, labda number of windows, document color profile au artboard, whatever unachohitaji ndicho kitachokuwa. Kwa hiyo nisikuchanganye sana. Kwa hiyo vitu ambavyo nimekufundisha ni vya msingi sana, kisha mnazingatia. Tukutane kwenye video inayofuata ambayo tutaenda kuanza kuangalia namna ya kuweza kutumia hizi hapa tools zetu ambazo zinapatikana kwenye programu yetu ya Adobe Illustrator. Kama ni mgeni usahau kusubscribe YouTube channel yetu, na mimi ni Sami Tambo kutoka On Point Graphics ambayo inakuletea series ya mafunzo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hakikisha unaambia na mwenzako kama unahitaji kujifunza graphics design kwa kutumia programu ya Adobe Illustrator, basi hapa ni sehemu yake. Asante na nikutakia wakati mwema. Kikubwa fanya practice kila tunachokifanya ili mradi uweze kumaster kwa haraka na kwa urahisi zaidi, na mlolongo mzuri ambao wakati wa kujifunza kisha kila video unaiangalia, una practice, ukishaielewa ndo toka nenda video nyingine. Usiskip kwenda video nyingine kama ile video ya kwanza bado haujaelewa kitu gani kimefundishwa. Asante na nikutakia wakati mwema. Kwa heri.